Hivi leo tumefadhaishwa sana kuona kwamba mgonjwa ambaye alikuwa amefanyiwa amputation, mguu wake ambao ulikuwa umekatwa imepatikana kwa msitu mbwa ziking'ang'ania. So ni aibu sana kwa hii kaunti yetu ya Trans Nzoia, tukisema ya kwamba administration ya hapa district hapa hospitali ya Kitale iweze kuchukua hatua kubwa ili waweze kuangalia baada ya mtu kufanyiwa upasuaji ile viungo vyake vinawekwa upande gani, ili waweze wasiwe wanaadharisha maisha ya mgonjwa na ya binadamu ambao wako nje, kuona ya kwamba viungo vya mwili ya mtu, kwa mfano hii mguu ambao umepatikana saa hii, ni aibu kubwa sana kwa kaunti ya Trans Nzoia, na tunasema ya kwamba wachukue hatua ya haraka sana kuangalia ya kwamba ile sehemu ya kutupa viungo ni mahali ambapo imetengwa, ambayo imezingirwa. Ikiwa wanaweka ile viungo pale, chochote hata mtu astahili kuangalia ama kufikia mahali pale.